Kama nilivyokuambia kwamba leo tutakuwa na kiongozi wa Young and Strong, Mr. President. Tumisha mungu karibu, unaitwa nani? Hebu jitambulisha kwa majina yako matatu. Asante sana, na majina matatu, Simon Silwimba. Silwimba, haya majina ni magumu sana, haya kutaka kuyataja lazima uwe umekula. Bwana Simon, Young and Strong ni nini? Young and Strong ni klabu ya vijana ambayo yanajumuisha vijana kutoka makanisa mbalimbali yaliyokoka, lakini maono yao yameanzia hapa kanisa la CTG Upanga. Kwa hiyo maono yao yamebezi hapa kanisa la CTG Upanga, lakini yameita mwaliko kwa vijana kutoka makanisa tofauti tofauti kuweza kumtumikia Mungu pamoja. Maono haya kuanzia kwangu mimi. Okay. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu sasa hivi yuko Marekani, anaitwa Pastor Sam na mke wake Pam Sam. Hao ndio Mungu aliwapatia neema ya kuanzisha maono haya. Na yule mtumishi bwana, Mungu alimpatia neema kubwa sana ya kujua namna gani anabidi acheze na vijana. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hizi tunatumia tekniki ambazo alikuwa ametuachia kwa neema ya Mungu. Ya, na Mungu alikuwa amempatia kibali cha kuweza kutumia social media kuweza kumobilize vijana. Kwa hiyo tuna magroup mengi ya WhatsApp ambayo kupitia magroup ndio tunaweza tukamanage activities zote za club yetu. Lengo la Young and Strong ni nini? Nashukuru sana kwa swali zuri. Young and Strong ni club kubwa, lakini lengo lake kuu ya kuanzishwa hii, mchungaji wetu alikuwa na passion sana vijana kufikiwa na injili ili waweze kumtumikia Mungu. Kwa hiyo dhumuni kubwa la club yetu ni soul winning, kuwaleta watu kwa Yesu. Nimeona kuna Young and Strong dancers, nimeona kuna Young and Strong media. Departments ziko nyingi sana, na departments zimekuwa hivyo nyingi kwa sababu katika mwili wa Kristo watu wana uwezo mbalimbali. Mtu mwingine hawezi kucheza, lakini anaweza akafanya ushering. Mtu mwingine anaweza kufanya mambo ya media. Mtu mwingine anaweza kufanya biashara. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaimba. Kwa hiyo katika Young and Strong kuna uwanja mpana ambao mtu ukifika yani utapata vitu vya kufanya kwa sababu kuna activities mbalimbali. Yeah. Mimi naamini kwamba kwenye Young and Strong kuna vijana wengi wanakuja na wana kila aina ya talent. Mnawezaje kuzigundua talent zao? Mara nyingi sana. Kwa sababu mtu kishakuwa na talent, lazima utakuwa na kereketwa. Hata mimi mwanzoni kabisa nilikuwa niko katika group la Young and Strong dancers kabla sijawa president. Okay. Nilikuwa kwenye Young and Strong dancers. Mimi nimekuwa dancer. Mimi nilikuwa ndugu yangu dancer. Na nakumbuka weekend worship ya kwanza ndugu yangu mtumishi tulikuwa tulidance watatu. Na tulikuwa wanaume. Kwa kweli mtumishi wa Mungu Ezra aturekodi. Kwa ukiingia YouTube ndugu yangu utapata, utacheka sana. Kaangalie. Unacheka sana. Kwa mimi nilikuwa na dance na tulikuwa tumeanza watatu, lakini baadaye tukaongezeka. Na watu wako wanavutiwa na kile kitu ambacho wako nakifanya. Kwa hiyo mara nyingi kazi ambayo tunakuwa tunaifanya inakuwa inavutia watu. Mtu mwingine sasa, mimi naweza nikafanya picha. Kwa mtu anakuja kutokana na yale yani video ambayo mnaifanya. Mtu anakuja kwa mfano mkemkesha, anakutana watu wanadansa, anakutana watu wanaimba, anakutana watu wameshika kamera. Kwa hiyo kila mtu anavutiwa na sehemu yake, afa anaulizia bwana, "Hii naweza kufanya kitu kama hiki, niende wapi?" Kwa hiyo tunamdirect katika style kama hiyo. Mnawezaje kuziendesha au kuzimodu gharama na kuandaa ibada kubwa kama hizi za weekend worship? Ya, ni kweli kuna gharama katika uandaji, lakini namshukuru Mungu sana mchungaji kiongozi senior pastor wa kanisa sisi Upanga ana moyo sana na vijana. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya makanisa ya mikesha weekend worship, kunakuwa na mchango mkubwa sana wa kanisa. Okay. Yeah. Yes, wana support. Yeah, wana support. Kwa hiyo kwenye mambo masuala ya vyombo, masuala ya ukumbi, kanisa linakuwa lina support sana. Kwa sababu pia kanisa linatamani watu waokoke wamjue Yesu Kristo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kupitia haya magrupu yetu. Kwa sababu lengo tukishaunganisha nguvu, na mimi watu mkishakuwa wengi, mnaweza mkafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa umoja wetu tunahamasishana kwenye magrupu tuweze kufanya kitu kikubwa. Baada ya miaka mitano ijayo, unatamani kuiona Young and Strong inafika sehemu gani? Mimi natamani sana Young and Strong ikue. Kwanza watu wengi wamjue Kristo, lakini pia watu ambao wanamjua Kristo wawe vizuri katika Mungu, kiasi cha kwamba huyu mtu ambaye amemjua Kristo aweze kumleta mtu mwingine kwa Kristo. Lakini kitu kingine nilikuwa natamani kupitia hii club watu waweze kuinuka kiuchumi. Ya, watu wengi wanadhania kama kanisani kumtumikia Mungu, lakini Mungu kiufupi, Mungu analipa. Analipa rohoni na analipa na mwilini. Kwa mimi passion yangu natamani watu wamjue Mungu, lakini pia watu wafanikiwe katika uchumi, rohoni na mwilini. Changamoto zipo unazipata unapokuwa unaongoza vijana? Kwamba unajua wale vijana tu wadogo wadogo, yani wengine form 1, form 2, form 3, form 4, wengine wako chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kuna kuwa na changamoto kubwa sana hata makanisani namna ya kuongoza vijana. Wewe kama president unapata changamoto zipi unapokuwa unaongoza group kubwa la watu kama hawa alafu ni vijana? Changamoto zipo kwa sababu pia watu tuna character tofauti. Unajua watu kishakuwa na character tofauti, mtu mwingine anakwazika haraka, mtu mwingine anakwazika haraka. Lakini pia mtu mwingine anaweza kanyonya group akawa na intention nyingine. Kwa mambo kama hayo yanakuwa yajitokeza, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anatusaidia kuweza kuyaondoa.
tunajua all we know kwamba alivyokuwa Pastor Sam mali hapa kulikuwa na urahisi wa kupata connection mtakapo Clement mkimtaka sijui Joel Waga mkitaka nani, kwa sababu unajua kwamba wale watu wote wamepitia kwenye mikono ya pastor. Na sio hao tu, yani watu wengi ambao ni wakubwa au waimbaji wakubwa wamepitia kwenye mikono ya Pastor Sam. Baada ya Pastor Sam kuondoka, kuna changamoto yote mnaipata kuwaita hawa watu wakubwa, hata kama sio kina Paul Clement au sio kina Joel Waga, hawa watu wakubwa, baada ya Pastor Sam kuondoka, kuna changamoto yote mnapata kwenye swala connection, au Pastor Sam aliacha connection ambayo mnaweza mkawaita na wakaja? Ya, namshukuru Mungu Pastor Sam atuachia njia nzuri sana ambayo imetupatia sisi urahisi. Ya, japokuwa niseme ya kwamba kuna bado tunamtamani Pastor Sam, lakini japokuwa ameondoka kazi inaenda kwa sababu walitupika. Yaani Mungu alimtumia yeye kuweza kutuonyesha njia vizuri. Kwa hiyo watu wa huduma ambao tunakuwa tunawahitaji tunaweza kuwapata kiurahisi. Ya, hakuna shida katika swala kama hilo. Wewe kariera yako ni nini mbali ya kuwa kiongozi wa Young and Strong? Mimi kariera yangu ni wanaita mteknolojia mionzi. Teknolojia mionzi. Watu ambao wanakuwa wanahusika na mambo kama ya X-ray, ultrasound, MRI, CT scan, vitu kama hivyo. Kwa mimi ni mtu wa fani hiyo. Hongera sana. Unawezaje kubalance muda wako? Uka balance majukumu yako ya kazi na ukaweza kuongoza Young and Strong kama president? Nashukuru sana. Mimi kama kiongozi siwezi nikafanya kila kitu. Kwa kuna viongozi wengine ambao wako chini yangu, tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kama ningekuwa mimi mwenyewe inawezekana ningepata sana shida, lakini kwa sababu Mungu ametupatia watu wengi, kwa tunagawana majukumu na kuwa na uwezo kufanya mambo mengine pia. Kama ningekuwa na niko peke yangu nafanya hizi kazi, nisingeweza kumanage mambo yote. Kwa hiyo Mungu amenisaidia, tuko viongozi wengi. Mimi ni mmoja wapo, lakini tuko viongozi wengi ambao kwa pamoja tunashirikiana na tunasaidiana ili tuweze kuifanya hii kazi kwa urahisi.